Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema. Tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema. Tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto. Tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Shukuru kwa Mungu wetu daima. Utukufu na ukuu una yeye Mungu daima. Anayetupenda daima yeye Mungu daima. Anayetulinda siku zote yeye Mungu daima. Utukufu na ukuu una yeye Mungu daima. Anayetupenda daima yeye Mungu daima. Anayetulinda siku zote yeye Mungu daima. Maisha yetu yote yako mikononi mwake, tumshukuru Mungu tu. Anatulinda sote, anatujalia nguvu, tumshukuru Mungu tu. Maisha yetu yote yako mikononi mwake, tumshukuru Anatulinda sote, anatujalia nguvu, tumshukuru Mungu tu. Utukufu apewe Mungu apewe milele. Apewe Mungu milele. Utukufu apewe Mungu apewe milele. Apewe Mungu milele. Apewe Mungu apewe milele. Apewe Mungu milele. Apewe Mungu apewe milele. Apewe Mungu milele. Sauti yangu ni
sauti yangu nitamlilia Bwana. Kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele yake malalamiko yangu. Shida yangu nitaitangaza mbele zake. Nitafunua mbele yake malalamiko yangu. Shida yangu nitaitangaza mbele zake. Utazame mkono wangu umeukaone, kwa maana sina mtu anijuaye. Makimbilio yamepotea, hakuna wa kunitunza roho. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana. Kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana. Kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele yake malalamiko yangu. Shida yangu nitaitangaza mbele zake. Nitafunua mbele yake malalamiko yangu. Shida yangu nitaitangaza mbele zake. Bwana, nimekuita nikasema, niwe kimbilio langu, niwe kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana. Kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana. Kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele yake malalamiko yangu. Shida yangu nitaitangaza mbele zake. Nitafunua mbele yake malalamiko yangu. Shida yangu nitaitangaza mbele zake. Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikarimu. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana. Kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele yake malalamiko yangu. Shida yangu nitaitangaza mbele zake. Nitafunua mbele yake malalamiko yangu. Shida yangu nitaitangaza mbele zake.
usiniwache mi bila fahamu, kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam, nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tamaa zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Natamani kujua what your plot is, ata landlord upena notice. Aki Maulana, ingilia kati, this ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangulia? Diet yangu imechange, tabia kulea, usingizi na kutamani kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena, unanitenda. Aliyekuchukua sijui nani alimtuma, maombi ni ati wakati rudi nyuma. Jioni nikirudi nikupate kwa nyumba, jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kaa una raka, nenda kwanza, niko na ibak sijalala, na usalimie Maulana. Safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Ndio ametwa. Oh, oh. Bye, rafiki. Maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi
tutaonana, ila na shukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana. Sema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Ila nitasikitika, masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Ila japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana. Ila na shukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana. Tena tutaonana tena, yani tutaonana tena, tena tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, tena tena tena. Sema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Ila nitasikitika, masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Ila japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana. Ila na shukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana. Tena tena tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tena tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena.
tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki. Sisi ni mafumbi, mafumbi ni
maithani Tunashukuru kwa sababu you've come that early to condole with the family. That is your sister. Kwa kambi ya mwako narekana, nande mbiye mwana asimye nchogocha. Chikuwa chito mbiye mwana nainua sogocha, na makundi yote ambayo yamefika. Yamache, SDA, kuwa ya pia kutoka Kiamo kama, tunashukuru kwa sababu mefika. Wale ambao matoka Western, wale matoka Rift Valley, wale ambao matoka Luo Nyanza, Kuria, Nairobi, Eldoret, Mombasa. Asante. Na tunapoanza, tafadhali ikiwa una neno ambalo unataka tupitishe, tutainua tu mkono au niite, tushirikiane, tumalize wote pamoja. Asante kwa sababu ya hilo. Leo hii tutakuwa wafupi kiasi cha haja. Na tunapoanza, tunaanza na katekist ambaye ataanza na sisi na ombi fungulu, kisha tutawaambia tutaenda wapi. Karibu. Mimi naitwa Mkate Enoch, tutakuwa mfawidhi wa siku hii hadi wakati tutakapokuwa tunamaliza. Karibu nyote. Na sisi pia tutakuwa hivyo hivyo. Tumekuja kusudia ya kwamba jinsi tulivyo Lucas alikuwa, na jinsi Lucas amekuwa, sisi tu pia tutakuwa. Tafuata nje hiyo. Ningani aliyeko kwa Jesus Christ ndiye alituma hapa duniani. Na alikuja kufanya kazi. Hawezi kurudi bure bila kuchukua moja ama wili wa tatu. Hawezi ya mingere kwa ndegoro na inyerele. Nye uchumu leo ni ngale kia gara. Hawa kwa liya mawe utura uchete. Na kito ukule deiri nga tuji, tuji angalie. Tule kabisha tabia setu. Tu fuwate njia za Mwenyezi Mungu. Tufike mahali anatutaka. Do it.
saia maangi na mage. Awanenewa sada na sumwa na somwe mutagatifu, na mbua ringi kare, kulebawa nubura abe miaka yansi, siritali ata atali umwana li umwe mutagatifu, biyamu. Babaracho, mwacha muna na chikari chinke, chikuwa tamakuta. Mwacha muna na chikari chinke, shirikiana na wao wakati wanapoanza na wakabidhi kipaza sauti hiki. Tuanze kwa kasi mno, nimesikia father anakuja by saa 6. Naona vile tunaanza. Brother wangu jengo aba mintumbi ya mole. Kwa majina mimi ni Rogan Neko, hapa ni nyumbani. Na mimi kwa majina ni Robert Yabere, hapa ni nyumbani. Mwenzangu Enoch Mkate ameanzisha vizuri na tumeendelea, tumefika mahali sasa tunaanza kabisa. Ingawa honorable Monyenye umefika hapa, itafika wakati wako wa kuongea, lakini wakati tutawaita wenzako wataingia na wewe utabaki na utakuja ongea nyumae. Kuna wenzetu wachomba wa marehemu
wachomba hawa ngina Rome Lucas panya moro chuango gocha koru apurichi unachua huko ndio mama wa Lucas alitoka kwa hivyo lazima tuanzie hapo amukuja na mwingine ama ni wewe peke yako oh walienda matanga basi kwa mwana wa saba ya ndipo mwingi wani baitira ochoki ochoki uya alu kili ya kari ya tata mwika kina kwa kwenye oru mwisi kwa nyomi wata kuo kumbe no mwingi mwana kwa mwingi wajire kuo kika baigua abani mwanyane pegele tutinde kwa mwano mwano ya ochoki uya bami tutuma ike mtu tenara che mondo nato ti vede nero quando sono giù qua giochi la vanno in bacqua mette che una mamai la vanno con ciari a pururu io mi trovo che nasira la mi trovo che nasira la cara nasira caiga la morera il gongo sabava i cubani vanno a morà una mogocora tui carasamu mamagnane la vanno in mamagnaini la rocchi le sana la gente era mangana a maghe la chini vuoi canango quana kuhuate kana unu mwiguane na ane naro kete tata 54 mama umekuja ukiwa umechelewa mama umekuja kusindikisa huyu ndugu ya mbia mwana sumuwe soka wangaliba geli kwa yunoyo mtuo kurero mwiguane na wanyo watagi isena isena bale ngeke Lucas wachua kita wata mangana ntene anti ya mbia mwana pia mwano sana nafikiria wapiga picha mnaendelea kufanya hiyo kazi sasa tukitoka hapa wacha tuende kwa korera ya nyakeri kuruga kom korera ndiyo sababu nilisema honorable wewe wacha mmoja ambe abageni baruka sio mindo moko yone mbiye muri mwenzi nti mambia bano nagokire kubaroha na ende togo sababu murembe sabana baruka sina musubati mindo nenga saba konye Ketimbo atia mange ngukwana lieta meri ke mto omwenga to mwaba pamela Asante vile tujuavyo maandiko matakatifu yanasema kwamba zizote tu wasafiri na wapitaji katika ardhi hii mtoto wenzi na baeti naende na bamenya sense eye ntukere kenene asubugi mwito no kwerenga linga ine incherende ekereria nalihoika ikiagere kene kene mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache simejawa na shida mambo mengi mwishowe ni kufa enko bale myenko batebinga nyasaye natwa nchete tikatoreme asaya toke ira marikago totebinga ayonsi ni kawaida ya mwanyabantu bitukase lituko una tokunya kuligere na intuli tukoje itolio goika yo kurwa sense ye kurende nga kitoko ruotole tigato sabe baba katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu mkuu Mungu mtakatifu Mungu mwema Mungu unayetujua vema baba ni wewe tu unayesema katika maandiko matakatifu ni kwamba ni heri wale wanaoenda katika nyumba ya kulia ili kwamba wakaweze kujumuika pamoja nao katika kilio hicho maana nao pia siku yao yaja Jehova jire familia ambayo imewacho Jehova unawajua vema ni wewe tu unayetuambia katika maandiko matakatifu ni kwamba kabla tuanze kuomba unayajua tunayoyahitaji na unajua ni kwa nini tuko hapa ni kwa sababu gani Jehova baba hatutakuuliza maswali ni mbona huyu akatuacha
wewe mwenyewe wajua. Baba wetu tena Mungu wetu, naomba kwamba ukaifariji familia hii, ukawafariji wageni wote wametoka nyanja mbali mbali za nchi yetu ya Kenya. Jehova Mungu wetu tena Baba wetu, tuwaomba kwa ajili ya amani, amani yako ikadumu katika sherehe hii ya maana na ya muhimu katika maisha ya mwanadamu. Jehova Jire, tujalie amani yako, umoja wako na upendo wako ukaifariji ile familia, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Tiasa basenge jitwa chababere machano tatanya sawo yori gurumano eba konisko ne bya singe chikwa wenere miyamana ya saita singe jore tatane tutura bana bawo miyamana singe joga ndato tutura nali tukase ndanya saito esaito ngote bolinga kera lingana tiga tatabe ngambi yamana kono mbi yamana ya saita singe chano mate kero yomto moko yonara lite no mwali ngamanere dia lengu mbasikano wota sukusuwao nanya ndoto ganda tegwecha ndabona mwanya bantu ya saito ngana kiara I know my dear someone ya sai Omano mtoba amera na bana ba na batsi kuri nyasaito na babekira soko boko kwao. Ti tukase lindoga endere ko babana nyasaito. Ngoda ebole ngachinda kana na babala kana abao. Ngoda ebole moyora kuni lisori endere na nyasaito iniga okunira bi ko menyene. Pona tuagende ko mbeka soko boko kwao nyasau kana sa senkeli yae. Apo moga ko yo bene nyasaito endere ko mulinda na bana bali bae tata kwa mabera mangi. Ntuma denga masabatu asabe no yo minda asabere kwa yeguri. Nyasaito gendra kuturwani rogendra kobo marwana lito nyasaito ama kwili arantu matenge kero tu asaito kuru mugonda de nyasaito ni gagendra te nande to gendra te kukunenge bona tiga tu arako semelinga li tukeli me mabi ya monto mena mono yo mdurukas nyasaito elito chenge na kuimukeria obusimuti gorna goteba ngamina singinche ai bona koro wanza kwa ai kero musangire kano gendra ta bai bai to gendra ta goza aba sani bai to gendra goza ba kuru ale nyasaito bas to abikira sokoko kwa Ekerura agendere ko babuya to koboko baikigane kero turakuru bya nyasaye no ba kuna endo ayo na singinje ayu tu wanja ko akore kasiri tukuri gime kero turakuru kuru asige tieke orore kana ebye ko manyene na emiya mabere Yesu Kristo yoro mutorito. Amen. Asante sana kikundi. Oh, where are you? Kujeni hapo. Ata Maria, Maria bere nilikuona hapo. Wewe kucha. Asokire lakini abantu bakure seito baherire twasokire kaki moto sabere omore ngotigare enkenya naere ruka siaba moeri kaki nabara ubara atimoka bono abate kurubane kada una musike te pame nane mo musikego moro rata to minoru rora Mucha que como ir ya. Dale por el pame. Que le que moverte, mamu es una palabra muy común. Diga, ¿sabes? Ya sabes, tata, ya sabes, muana, ya sabes, muy como a chen. Chingurune, chia, o no, guanda, no, cuau. Tato, mira, le quería en cayo, mogaca, maeva. Tato, mira, muana, ruca, si oñali, de corral, a croa, so, huico, huense. Tato, mira, le quería, bate, curva, te caíre, se en que. Tato, mira, no, muana, pame. Tato mia nasa beire enke engima, tato mia nasa beira asani bate enke, tato mia kiro ya omu kurgo aga iga, anya arego tigo mora hende enke, tato mia antoriko kochita, antoriko kovete neri, etu ago sabá madera, unaya tata, tato omu bui, tata, kia gere kera nyeke nekele, tu aso kile, lakini tiga to sabe, nuka sinu omu anone, Ariye kankuru kumaji amora. Uyu abere ngi. Amera. Aye tata ga no boge nkuri. Uwara bore mu boisa ine. Ore me. Abere nseiri. Ano wo editore. Timbu ati amange ngo kwana. Ya mono. Aba babere gocha na bwa ba mwabo kumwani mukoba maremu. Patigarite. Honorable, tu as
mugambye ito narorire karibu numwana minto Lucas Mokoyone asomoswati minto pole abayuwa ne pole uriyogo sirita tumino amoswati lema makweli abali ojino oni ngeri eito bando basirira abange tali yauka eh basirira abange ndo yoga dura usabere otu arobolemu amamu ikaranse talia atu arobolemu kwa wale marafiki mmekuja kutoka Kericho na pale watoto wetu wanafanya kazi, nawaambia asante kwa kufika kufariji wenzenu. Na wale kwa mmetoka huko Western, asante sana. Nimeona hata wengine wako kutoka Rift Valley, wengine wanatoka huko Mount Kenya. Kwa hivyo sasa watoto wa dada yangu wameenda kila pahali au wako kila Kenya, mahali popote Kenya. Kwa hivyo mmekaribishwa hapa nyumbani, musikie mko nyumbani na umfariji dada yangu na watoto wake. Mrojia wana wamba chiede isikawa una masawa metega iko wasikizi mbaro waruya mbaro awa ikoyo mbaro yo mwiku weti nge nyengi iko iwe te bono Lucas na kwe kote Lucas imoya aina roto kutaka ekero umuntaso kiruchi isiko oso kanibisa kubiyonsi entu toko na kuhome na kusiyoka gatu wala agenda isiko pamela kuwala nyoro musigisi ya watevige sigisi wanyoro muruya watevige ruya wanyoro muikoya watevige ikoyo iko mwiku wete kasi ite kengi awa namba kwa litibu ya. Kwa hivyo watoto mefanya kazi nzuri sana kwa watoto wa dada yangu, ile kazi mefanya kwa baba yenu mulikuwa mnampenda. Awa namba njete isi yoro naru uchiku alibuoka unatuwaje tega aliko baiwa anjanyo ko muna kwenye yoka muna mwanje tengo mwanje teisho iko mwareti mkoyo onase kanisa njenomu katoliki elie tali yako urumansion Francis elie batizo Wilfred elie arolera mwanye elie ata atanjogi elie nkoliera ne mamba kwa mwile tukingu wate marieta yonsi njenomu katoliki mungi naone paolina wakua engotera kwa muna mwa engotera iko no harika. Kwa hivyo esa uliyama tanga ijire mumuro minto ekase ni yane mungi na mama kwa mbuka na wakare unatuwale tete umuka yonega ole linde na yoreme ilona akore ni ole ituwale nde public participation nigoro ye nyagitari ye ito kwa roche kuna wakire tie awa nyagitari balia ende rakuru anira abantu baito mbia mono bono abakubwatia gota tore ase abana ba Lucas muko wengi, mimi nafikiria muko wengi. Hebu kucheni hapa mbele. So kwa familia ya Mr. Nyakundi na waombolezaji wengine, tumekuja kuombeleza na nyinyi, poleni kwa kumpoteza mzee. Kuna wale watu wametoka Malava, penye Wairimu anatoka. Wairimu ako wapi? Na bwana yake. Mimi ndio baba ya Wairimu, na kuna baba wengine ako hapa anaitwa Enoch. Tumekuja kuombeleza na nyinyi. Kuruko na maanti zake, ndaita moja aonge, alafu mama yaka aonge, alafu tuombe. Pamela. Habari zenu, mrembe mno.
Sisi tumetoka Malava. Mimi ni anti ya Nimo. Baba yake nilikuwa namfuata, lakini tulimpoteza miaka imepita. Na tunataka kusema tu poleni. Kolera wangu Pamela, my namesake, I want to tell you God is going to be with you. Margaret has gone through that and God has held her. She's here and she will encourage you. And we just pray that you still have a young family. Hawa watoto wako bado wako wachanga, walitakana owe na baba yao akiwapatia mawaidha. But now you have remained as the father and the mother. And I know God is going to give you the strength to manage that. Asanteni sana. Mimi naitwa Pamela Mkabana. Tumsifu Yesu Kristo. Mi kwa jina naitwa Margaret Wafula, mama wa Valentine Wairimo na Joseph Nyakundi. Tumekuja kutoka Malava kusema pole kwa mama Pamela. Tunajua ni pigo kubwa, ni kifo kenye kimekuja kwa ghafla, lakini tunataka kutimiza mama Pamela. Be strong. Put your trust in the Lord. He'll open your ways. Walijitambulisha na tukakaa nao vizuri, tukakula pamoja. Tunasema tu ni asanti kwa wakati tuliweza kukaa nao, tukajuana wakati huo. Ingawa hatukuwa tumeweza kufika huko, tumekuja kwa matanga. Yote ni mipango ya Mungu. Pamela, jipe moyo. Sisi kama familia tunakutambua, you are a strong lady. Utaweza yote. Na watoto wa mama na baba Lucas, be strong. Mukae karibu na mama. Mfanye kenye atakuwa nakawaambia. Encourage so that muweze kuishi pamoja vizuri. Kwa hivyo tunasema tu ni poleni na Mungu wako na Mungu awabariki. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Na milele na milele. Yesu ni mwema. Chindanzia wapi? Korayane. Abana wa korayane. Tata na umia, ane na umwe genwa. Na biyo nse kena biyo korekana. No wale. Na aba nyete sababu. Kosa matora mali kongo mwana oruba bile mwana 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 kore wano kore na changa mwana nge babele ya sawe hili roya omo tiki roya omo akona sababu njege ntonda haba sabili vyoka na omo rembe na obu anchani na wana baito hata mimi wakati mota nilifa hiyo kiatu nikafikiria sita topoa lakini kwa sababu Mungu ni mwema ukimuomba na ukimuamini Mungu atafanya yote. Kwa sababu yon ndio mweza yote. Kora ya nerema. Na abana kwa wako toomo remo. In fact wakati watoto wanawapatia amani na upendo. Ato ufikiri sana. Unaona kama Lucas yako pamoja. Wakisikisa mama yake. Tata na umi yeti kabari ndepo tambe. Baba umu anchani. Aba umu rembe. Mwema nye mamu mino tia hile wano neyo bie kakonya muna mora adine rengarare. Moi kama mo minane ekine gige ndo yoga tora abasabe nya saba konye na ndaba sesene na ndabo twa ro bwanjane ekera twa cha gaiga korra ga nenge nembeo toka mona mi toka mata ebita baba ne makorara ike koro tege na boge kusuna na bo na pora ne kongu sana ke lota yo mondo mina kala asire iru ndata konya na ne kongu sana lakini ne ndabo ne ke tokora de merenya ya to mo to mo sabe nya sa ato etanane boge korrera. Eke rogo chukolike ni gari na aga aja karo kwege ni Kristo. Ujio kweto musara ni saudiye kwege ito. Woko morona kuwale ma. Oko tengu mwana wane takore la naonda. Ningu tukwege ta tingu kwa tega wane nitu kenimo. Eke rogo sabili na kwege na. Kila kitu kita weza kana. Timbu ya tia mangi. Na ku sabili ya rama ya. Tuwaro mwanemu. Tuwaro mwanchani. Kabila wana wani kitoko te hawa toto wangu. Kaini karibu na mama yenu. Upendo kwa mama yenu. Wakati amepaki peke yake. Najua alikuwa anafika tangaa, ulikuwa anakaa mbali. Ulikuwa unajua baba hako.
kumrudisha papa, lakini sasa ayupo, babaka ayupo ni mamaka amebaki. Kwa karibu, nejisi niji acha, fika karibu. Ongea na mamako kila wakati. Aida sababu tebile kwa kitika isa na higo, tega saa tolile tuensi, ya saa mwenye kwa kwa nanyo chaketa, masawari wetu asenke, ametimisha. Kerubo, nyakaru. Omwana mwate, Evarini, nyantobeli, chocho. Toto wangu ni hao. Nye ndiyo familia yangu. Uyu ndiyo mtoto wangu wa pili. Mimi sio kolera. Lakini niko na ujumbe kwamba kuna mtoto mmoja tumewao kutoka Kericho County. Na ni huyu, naitwa Maureen. Tumepata rambirambi za mama yake kwa sababu naye alikuwa amepoteza sister wake. So ilikuwa vigumu sana kuamua aende wapi na asiende wapi. Kwa hivyo mwapokea rambirambi zake. Asante sana. Asanteni, asanteni sana. Faustino mumuromu abo, Lucas, na Ana, muswati umu abo, amo na Jacqueline, nima nyetengu amo mwaru, njigocha aga mwensi. Kwa hivyo, Ana, kucha simama hapa, Jacqueline, kucha usimame hapa, na mwaki. Sasa nyinyi ndio mtachagua nani ataongea mmoja kwa neno yenu wote. Abantu bo omugaka oyosirire bono e family mo choma nene aso wenye to ruwe ko bonjali maate go to bwata bana ne bane ko ruga ko mo choyoiga abon swara ngeli ba ba tenire gaiga gorende otoko te banga e pore onyetu ate banga pore teriko ba yamona se obokomu nobo abantu bonse basirire ese no kwante konya sai go korekana na ndi tika tonjera nanga nya sai okwante kwae tika go korekane e dia gere na ro tutonge te twins na ndi kuna tomanye te ense bona se tuwa ikire ge ya ikire sama kona makong amatanga gaitana ne tekera sekera se no nyina se tuwa rwa bona ndi tuwa tika amatanga ando aro abande bagendo abande bacha na abande bagenda sande koto ko sabo kwabera na omuche bono buno yo asomu gako yo sirire abantu bae bara bake na boire go kongake lakini nyasae karo una toigo batanga ni bakuana nyasae nero monyene kiregento tiga atawale na nda koro kwanja kwaje kara nje kumume ke inone nse kuna bano toreka twen spigo toko ge de kiano kwanja kwaje mubura koti gara no mwana ya to bate bin nya sai na ribo spuino nya sa koro kwanja kwaje na ndo mwana na bago kina no mongina na bago kina ne familia ons na bago kina abantu ba mi to ganya libali na banta baya na baya mure mwato eta bana bono iga baspati bali se itali go itani bane bagwete ko bwenkeje na bere gento kyo ko kumya na de mbuya mono to banje te tiga toke ndre ko sanga asama tanga na wabantu bako je bate bani ngora na ite tu store merie to tu aro bole mubu na nyasaye na ali bosu kwito sama lita ngo kupa mu tario soro ko rubu mwanda aliye ite to bwato mu swati ana na Jack na Paustina Nova kuite nyombe, nova kite nyombe ye mokali. Na toru twens. Ronda so gwenge to kote banga biya mono. Kenya sa koru gwanja kwaje. Biya mono. Biya mono.
ya muno sokuru rambi rambi abamu abo sinyaruka chiamu abo aba na wando kuru naro watu kutoka naro kumuwe tajari bisieri wale walikuja kwa niaba ya hawa wacha Katifu Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, kabla kutoa sadaka itakatifu, tunapoiombea roho ya ndugu yetu katika Kristo Lucas, sisi wote tujue tumemkosea Mungu, tunapomuomba aitakaze roho yake, tujue dhambi zetu. Namungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, bikira daima,
malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi aturumie asamehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele. Kosefu na furaha ya watakatifu wako. Tunakuomba huyu mtumishi wako Lucas Nyakundi tunayemzika leo kutekeleza wajibu wetu wa kibinadamu. Mjalie ashiriki heri ya milele pamoja na wateule wako. Ili siku ya ufuko afunguliwe mbingu za mauti na apate kufika mbele yako na mwili mtukufu. Kwa njia Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anaishi atona katika moyo wa mtakatifu Mungu daima na milele. Simame zote. Thank you.
Kwasoma, Kurasibu Kuyasira, Merongene, Nainye, Tuchakire Yemo, Bakayibere, Sano, Bakayikumina, Neyemo. Bono, Tiga, Tobatogi, Abantu, Besiko, Abagaka, Baito, Ebiare, Biaitire. Omo nene ni go abaete esiko enene akabakanya koba abanene kuruwa matuko akale nigo baro setie chingero ase obo ngaini buabo wakarosia emeino na koyerika barabuo nigo baringe abatenenkwa Vale nobonda obonge. Voigo va menyete noboto ereru ase chingaki chiabo. Abo wansi nigo basikire ase biari biabo. Vakaba nobonene ase chingaki chiabo. Abande ase egati abo. Vakatiga erietarigia ase nse. Na abanto bakararia chinkuma chiabo boikarero iga. Mbareo boigo abande baria bata inyoiri. Abuo vegenete bakaba buna baria bata amenyete asense. Nabo vanga buna baria bata iboretue barabuo amon. Na abana babo baruete magega kurende bari abande nigo baringe abantu abaya abo amakoro abo amaya atana kwebwa chinibo chabo nigo chigo tigara ase ebi ababiare babo na oyo noro umwando obo Dingana ya nyasaye. Soma, wakabere, kurua, okokora kwa batumwa, utakire, okutumwa kwa batumwa, tasome 25, 31, 38. Bono, lora, na amanyi nga timoko ndora, ubosio wane na ande, inwe mwansi
abana veire ngotara ase gati ya ino na kubarandiria amangano burwoti wa Nyasaye. Ase ayo lenda monyorenga ase miaka etatu obotuko no mubaso tina tigete gokorera kera omonto ase amariga gaki bono na babekire ase amaboko anyasaye na ase ringana riobuya bwaye asere ere oyoranyare kubagacha na kuba omwando amona na abo bonsi abakenire tina ganetie efeta na onyene taabu gose tianga inwe abanyene muamanyire nga amaboko aya ane akorire okorige akwane na okwo okwabo balenge amona nche ase amangana ya onsi nabaorokereirie nga ase ogokora emirimo iga nibagwenerete mokonye abatari na echinguru na koinyora amangana omonene Yesu una akwanete omonyene na asesenirie oyokorwa kubua oyokonyora gakorire gokwana aya agatuga mainse agasabamo na barabwo bonsi na bonsi bakaiyeria amaliga bakabwania Paulo rigatiriaye bakamunyunta bagaichana kubua ase eng'encho yeringana riaye atebete ng'a timo kondora obosio bwane nainde bakamo koba goika ase emeri ringana ya Nyasaye. Omongoro abenainwe ogosoma kwebantiri entagativu buna yaligetwe na Yohana umutagativu. Yohana ikumi nemo emerongo ebiri na nkwansi isano isatu kogenderera naende gakwaniraya akagenda akarangiria Mariamu osubati omwabo agakwana ng'ora igo omworokia okire ng'okorangeria ari Mariamu agacha kwaigwa akaimuka bwango akamuchira na Yesu konyataraika omuchime onene nigo arenge asalia arototere tuna Marita elio Abayahudi bali abalenga monere nyomba ime bakomolemia bagacha korora Mariamu guna aimuka bwango na gosoka bakamutunyana bakagetenga nigo akogenda embera alera aroron elio Mariamu agachewika asalia Yesu alenge akamorora akagwa ase amagoraye akamotebia omonene onyena kwalenge mumurominto angata kwete elio Yesu agacha komorora okolera na Abayahudi bali abachete amonere bakolera agasogwa n'obororo asomo yoye agaichana akababulia ng'aimu amobeka bakamotebia omonene incho orore Yesu akayelia mariga elio Abayahudi bakabura rora buna amwanchete orende abande bakabura
ine uyora mugetie umu amaiso umu koria tare konyara kuwenia uyotakwa nabo Yesu aichane tena inde asomo yoye agaika asembera eronigo ya rengeri kuruma naende lige nandi abege tuiguru yaye Yesu akabora tigelia lige na Marita musubati umuabu voli okwete akamotevia. Omonene otio kirebono. Ikiagero veire getondo asa matukane. Yesu akamotevia. Tinago tevia ngakore gene. Norole obonene wanyasaye. Naboba karusia lige naliria. Yesu akaimokia maisa yeigoro akabora. Tata na koiraneria. Na koiraneria ngambu ya mono. Ekiagera nkonyiwa ole na inche ni manyetenga nigo okonyiwa amatukonzi kurende asenye ncho yomugando yo ongetana ine konya na kwanira aya banyari wanchanga naye wantumete ekera kwanire igo agaka eliogi linene rasaro soka isiko olia okwete agasoka Oboyirie egetamba amagorona amaboko obosyo bwaye boboyirie egetamba Yesu akabatebya musansore momotige agende evanchere yomongoro Tumsifu Yesu Kristo milele na milele Wakristo wapenzi, leo tumekuja kumuaga huyu ndugu yetu Lucas ambaye amekuwa na sisi katika sehemu mbalimbali. Mahali alikuwa anafanya kazi, ameishi na watu. Katika familia yake amekuwa na watu. Kwa miaka mingi ameishi kati ya watu na katika familia yake. Lakini leo hii tumekuja kumzika ili aweze kupumzika. Tunapomuombea roho yake ipumzike kwa amani. Mungu ni mwema na kila wakati. Hata leo Mungu ni mwema. Hata ingawa tualia Mungu ni mwema. Even a time we are shedding tears, God is always good. Na ni ishara tosha kwamba huyu ambaye ametuwezesha kufika leo tunamshukuru. Tumekuja kushukuru Mungu kwa zawadi ya baba huyu. Amekuwa katika familia yake kama baba ambaye alikuwa kiongozi wa familia yake. Amekuwa kama taa ambayo imekuwa ikiwaka katika familia yake. Lakini leo hii tunamsindikiza kabulini ni kuonyesha wazi kwamba sisi wote kweli tungali watu wa Mungu, lakini wakati utafika tutasindikizwa na sisi watu wa kiimba, watu wanakuja mkutano vile wengi tumekaa hapa. Siku moja na wewe watu watakuja. Mungu ni mwema. Ono na koko teba. Ngali tuke lima asubu gima. Wow. Li tuke limo. One day in life, people will be sitting and again talking the way we have been doing since that morning hour. The watu wataka. Watajiuliza mengi. Lakini jambo ni hili. Lazima tujue kitu kimoja. Kwamba maisha ya ulimwengu ni mafu? Ni mafu. Twaishi ulimwengu kwa muda. We live just by a given time. Na wakati ambao tunaishi, na wakati wetu utakapofika, tutaenda vivyo hivyo. Na ndio kusema kifo ni lazima kwa kila mmoja. Haijalishi ni wapi kitakupata, lakini tutaenda. Na ndio kusema kwamba hapa duniani tunapita. Duniani sio kwetu. Malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni. Yani ndio kusema kwamba hapa duniani tunapita. Tulizaliwa tukaja ulimwengu, lakini tunajua kwamba hapa tulikuwa tunaishi kwa muda. Na huyu amekuwa akiishi kwa muda. Na baadaye sasa ndiye huyu ameondoka. Amekuwa ndugu yetu, amekuwa rafiki yako, amekuwa baba yako, lakini leo tunamuaga. Tunamuombea apumzike kwa amani.
we have come just only to thank God and celebrate this mass, asking God to grant him eternal life. God is good. Na ndio tena ni kipi ambacho kimetuleta pasi hapa kwa matanga. Kila mara tunakusanyika wakati mtu amekufa. Tumekuja kini haswa Joshua bin Sira. Ametuambia kwamba wale wa kitambo ambao wale wazee wamekuwa hako. Wale ambao walikuwa wakati huo ambao walikuwa waliheshimika kwa matendo yao. And that's why they are remembered because of their good deeds. Kwa sababu ya matendo yao mazuri. 12 mstari wa 43 na kuendelea. It says very clearly that we have come because of one thing, to pray for the soul of this man to rest in peace. Raha ya milele ampe yeye mwenyewe aliyemuumba. Na tuachie twensi. Tumosabere na noina mamocha akorete nyasaa mwabere amonya romo sasukota kwa utakwera. Atai mwe karasa kwa mwaka. Mwambie kweli tumekuja kuombea roho ya ndugu yetu. Tumekuja kuombea roho ya? Ya. Kwenye wacha kutahara? Pole. Kama umekuja kutembea hapo? Sisi tumekuja ili tuweze kuombea roho yake. Mwenyezi Mungu amuonee huruma, amjalie heri ya milele. Ya milele. Jambo la pili, vile Yesu alifanya, alikuja kwa kina Maria na Mariam. Alipofika kule, yeye mwenyewe akawafariji. John chapter 11 verse 19. Kuja wote vile tuko wengi hivi. Tumekuja sababu kuu kufariji familia. Tuwafariji na wao angalau wasife moyo. Wasidhani kwamba Mwenyezi Mungu amewasahau. Mungu anawapenda. God is good. Mungu anawapenda. God loves everyone. Hakuna yule ambaye anachukia. Mungu anapenda kila mmoja. Alikuwa anampenda, anapenda familia yake, anapenda mimi, anakupenda wewe, na ndio sababu kwa sababu ya mapenzi yake akakuja kwa ile familia ya Lazaro wakati Lazaro aliyeaga. Na wakati huo akakuja kuwafariji wale ambao walikuwa hai. Na ndio sababu kwa sababu ya imani yao yule kaka yao akafufuliwa tena. Mungu ni mwema. Na ishara tosha kwamba tukiwa na imani yote yanawezekana. Yanawezekana. Imani yetu itatuwezesha tuweze kufikia mengi. Tuweze kujikumbusha kwamba na sisi siku moja tutala. We will die one time. That is 2 Samuel chapter 14 verse 14. Yenye nasema kila mmoja wetu atakufa. Kama utakufa, mimi nitakufa, wote tutalala. Mwenyezi Mungu anatuomba tuweze kuweka nia zetu, maombi yetu, vikila zetu, matendo yetu kwake. Naye atatusaidia tuweze kuwa na utukufu wa Mungu. Mungu ni mwema. Yaani nakuwa teva sore na kwa wikukwe. Nani kwa natiwa mwika nasiko mwema. Kuhikulime. Muna uchove, nonya kuhulismati kuhikoge. Mimi nimekuja kujikumbusha, lazima nitakufa. Samueli ya pili vile nimezema. Anasema vizuri, kuyo Samueli, kwamba kila mmoja wetu aliye hai, lazima atakufa. Na utakapo kufa, haijalishi utakufia wapi, but you will die. When you will die, the time God has given is the time, but you will go. Na kia kwa rago tewaiga, Samueli ya kamere, ina ero ikomina inye. Intuwe twensi wa ikatokwe, ni gotole una amache, aitekire inse, ata anyare kubuchwa na inde, engana ya nyasaye. Sisi wote mwenete, mwenkoka lakata kiyake? Oh, mwenkoka. No, mwenkoka lakata yaka wano ni nchega. Even if you are wherever you are, be it you are working somewhere, the time will come when you will go, and me, I will go. God is good? Ndiyo kusema nini sasa? Kama tutaenda, hakuna majifuna, kitu ya kujifuna hapa. Kama tutaenda, kwa nini ujifune? Iti sasa wewe, mimi niko hapa, natembea hapo, nafanya iye. Ndiyo unafanya, fanyia watu mazuri. Lakini ukumbuke, utaenda. Mungu wetu. Iyo sasa hapo. Kama ni sanduku, utaingia. Atujui yako itakuwa black, ama white, ama yellow. Sasa hiyo sasa. Lakini utae? Huyu umeona yake ndiyo hii. And that's what God had planned for him. Even if we went, na yetu wachi yetotoka chowa, lakini yene rambo vangeletu. Na hiyo counts. There is nobody who is a learned guy according to the coffin. Hakuna kitu ya kusema mimi ni resolve. I have PhD. I am a doctor. You are useless when you enter here. Mungu wetu wali haki?
My friend ya, e company yemo to balance space. Oba to kitambo hiyo, ege nto ngai na ki, na ba nto ra buche, lakini network yon si ipi, your voice down. Hey, go ku yo. Ya wande ge to kra ago no ga no we ke. Wo se mona ga. Oba no ga to ga ti, ege nto ngai na ki sanu mi ne ko ganye. Ne ko ne. This company is over that. Na ne to mai to se mara go bora chubi. Use man, wo no to mai. Lakini go ipo cho ge. Na ni ro ro mo kra se ko mo mwa bo no cho ge nde. Matebi tigobo mwenu nochotire eh maeta abantu bari ba mwenu tinsi bakagete ngamba aguche kogende my friend yuko ko limol ya ya no toka sugo toka it is good you humble yourself humility is a key to anything kwa sababu unapokuwa mahali popote jinyenyekee kwa sababu kama hutajinyenyekea mahali popote pale ukiwa kwa familia jinyenyekeeni na ndio sababu wale wazee wa kitambo tumesikia katika somo letu la kwanza walikuwa wazee ambao walipenda watu wote. They loved everyone. Nobody they excluded. They included everybody in their love. Waliwapenda wote. Haijalishi alikuwa wapi. Kama ni mtoto, heshima alimpea. Na ndio sababu wakainuliwa wakawa watu wakubwa, watu wazuu. Yale ambao walifanya yanakumbukwa mpaka leo. Many things they did. It is remembered until today. Ebi ntoba akolete ebinge. Ebi nyoire. Tariye ngangu arenge omonoru kokumyoni. Ege ndo kenyo ire na makora. Ege ndo wakore tabantu. Na kia kore tendo kieke. Kenyo ire. Even if we have this man here. This man we remember him because of what he did to people. Gose wano ka. Nki wano yato leta. Onya ata kukunete ngoja kwa arenga. Kokumyoni my friend. Kaka wano kwa kukumuri osini mtuma. Lakini aga ukuna. Okarorobu ya. Womonto ushitangi na asori. Once that happened, at least you were touched by him. Na ndio sababu kakuja hapa. Na mimi timai tinga inaumbuka na koro lakini inaacha. Mbona uchina honda hapo? Which means through, maybe through his family, through the prayer of the family, through being a Christian, ongusire na inche na achira matanga hae, wano na honda hega. Wamongi wetu mwori gaki. Na haibu nori higo in fact. Ege ntora akole kiyensei, kunabantu. Haya, mokune asa makora. Mbuze katika maisha yako. At least touch someone in your life. And God will bless you. Amen. Si kitu ya kusema kwamba, mimi nipo mahali. Ukijinua hivyo, hiyo haitaweza kitu. Wale wazee wa kitambo, walikuwa naheshimiwa kwa sababu ya matendo ya mazuri. They did well. They meant what they did. And always they were there. And they encouraged others. At least they must do that which is right. Na ndio sababu sasa hata mimi na wewe tunastahili kukumbushana kila mara. Fanya mazuri enda zako. Guza watu katika maisha. Touch people in your life and God will bless you. Amen. God huwa hapa. Mahali alifanya nafanya kazi kwa familia yake, kwa kanisa. Tunamkumbuka kwa sababu ya mazuri alifanya. Alichangia mengi kwa kanisa letu. Na kupitia kwa mchango wake mzuri, he touched people through his humility of giving. God is good. Bona mo mondo go twara lakini toru bozoba. Ba ndo mara ba buya tira kini umu kwani ni goru yigento. Ara kuminki ke boni. Onye mwana mo muru mwa bata akomurira kende. Mane turo mo sport yo go chie kwa ni school ta akomwa. Ni na ya go takwa. Kama ndo mara in fact nyasa sisineti lakini nyasa ngo kuraro obe bunenda baye kanisa. Wakati Mungu amekubariki na wewe kubali umebariki umebarikiwa. Saidia wengine kwa njia moja ama nyingine. Na ndio kusema katika maisha yangu na maisha yako, let me touch people through what I do. Let my deeds, let my words mean what I say. Angalia Paulo vile amezungumza na sisi katika somo letu la pili. Amesema vizuri. Kwanza Paulo alikuza watu wengi wakati alikuwa kwa Waefeso. Aliwagusa kwa kuongea na wao. Erebiye kwa mwenye naotera. Nye kera arenga asigati yavo. Na temeta ase miyake tatu. Aga kore mermemi ya. Waka muhari gania. Aga wakore lama ya. Ta agi eche timuntu. Wane nengana ya nyasaye na barandeleti. Aba unchogete. Mba unchogete. Wano nko baki laruku wa hivu. Rako baki laruku. God is good. Amu untu. Aba antu baku yiria mariga kore moyo. You see. Which means he touched them. Baku yiria mariga ngayogo totiga. Alipokuwa anawaga aende sehemu zingine kuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu, watu walilia majozi. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe alikuwa na wao, aliwapenda, aliwatumikia, alifanya mazuri. Na ndio sababu sasa
leo hii, wewe kama mzee, wewe kama mama, wewe kama mtoto, we always encourage each and every one of us. At least do something that will make people to shed tears. Kerengu cha matanga andere, ngikira andere. Kuikongune, ncha kuijeli amari. Mutoga uchaga kumaroko mko. Mwana vipa vipa. Ole masiri asipano vete. Lakini ke monte, kengi ala kumaga nane simye kalare kemo. Hata wakati alikuwa hai huku unampigia simu, lakini hapo unajifanya mtakatifu. Amekufa ndugu yangu, nilikuwa nampenda. Hata ukifuatiwa microphone una acha tu bwa. Yaani nawapenda hiyo, kwa hiyo ndio nawapendea tu. Lakini huyu mtu hata wakati mwingi amkuwa mnaelewana. Ndio kusema kwamba touch at least guza watu. Are we together? Again, don't get up. Kwa nini mtu asubuhiwa? Ako geche. Kwenye tabu ati nguru cho wokura. Na wala kugeche paka pishi. Nikona kwa watewanga, ayakone mani. Tika kuna watewa kende, vera ka, role ngwambegia. Pio box. Ayika. Mishi. Mate, you may take it as a joke, but it is a serious thing. Mungi wato wali kaki. Na haya tabu woka, choko mchene tu wakioba, ni what? Ewe kakuchikao. Wana abandi nomba konyora mara nomuri uchagi munta tite buhoya mwaka kale mwabuchi manyo kumoka mafisa 11 ari kwena sa 11 wo kumyore ojoro jore mwambe bae ndibaka baka baka chinde munyasi manyo kwa manyango amanye nera buyota buboke kwa manyingi ke gikere nake bamiri abantu babogete nake abantu gibali rero. What is good? Now we need to see a person, a man, in a family who is always caring, concerned about his family, concerned about the people whom they are living with, and at the same time, always you are a teacher in your family. I know mwalimu, you are a teacher, and at the same time, you are a light. Oborabu, SNK, tokonye tororoborabu, ayekuli tata tokonye tororoborabu. Tororoborabu ya kene pigu charto ucha. Ya kutu vye kine kusunte katoka tota ketoka soke ucha sororoborabu. Baba yetu atusaidia tuwana mwanga wakili, wa Kristo. Kama wewe kanisa na wewe jaribu uone mwanga. Leo makanisa yamekuja mengi. Kama utaki kuja hapa, enda kwingine kwa uombe Mungu. Kani nganole mwabuchi. Pakali abandi bakuru ya kanisa aye mwabuchi ni karaste. Aki mwabuchi ni karaste nyara ki gusiki. Ngota boko nyara ya chete saka. Boko nyama ke saka. Oh, enge bintu mpire tuta berrete. Ya gari cho mbichi tu jirani ma. Maega. Tanga tuwa chile mtu kwa tame. Misasi mtu. Wikula kwa long time ago. Lakini kwa sababu utaki kusonga, utaki kuhani. Maendeleo katika familia yako, ungali mahali ulipo. You don't want to move. Na ndiyo sababu katika somo letu la nje. Tumesikia vile huyu Yohane ametuambia vizuri sana. Wakati Yesu anawatembelea hawa mandugo, Marita na Mariamu katika familia yao. Lazaro ndiyo amekufa. Baada ya siku nne, amelala kaburini. Lakini yeye amekuja. Na wakati walikuja kumuita kabla, kereba ajituka mwate. Nga mumurumi to kule. Haka mwate yunga wana mbu ya ndare ngo. Nalimura igene. Mwana tuwaru upo igene asinyesu. Mwate yunga wana yunga kai. Mwaro kiasi mwamawe? Mwamawe. Mwate yunga wana ukiri. Mwile wana ucha. Mwile wana ucha. Bako kenda ucha. Kereba ikiri ucha. Kereba wikari akabatenga. Marita akatebaka. Na kibono ikiri kutio. Baka akabatebia tigere alige. Lige. Nane kereba tinga tigere lige na mbachi kwege. Lakini baka tigere lige na. Eke raro revi. Nane akabatebia kuwagachia. Aka imoti ya mwako hiku. Aka sabanya saa. Badai akabatebia. Musansore. Momo tige. Akulega tukeke. Ake. Tigere alige na. Na musansore. Momo tige. Akulega tukeke. Ake ende. Mbuyamwere lakini. Tayo mwaka la siko moti gire lige. Nani muhiru hori na musansuru muti kage. Ewa noga. Ewa na tata. Leo tuko hapa.
tumeambiwa tutoe jiwe, tuondoe jiwe. Kama katika maisha yako kuna vitu ambavyo vimekufanya umetendea wengine mambo ambayo si mazuri, ni heri uondoe jiwe yeye apate baraka ya Mungu. Kuna vitu bantu bara subu kima netu waketa yota mtu naro kunekere tenigena netu waketa rabata mwao tigati gelinigena netu wakebwa hebo ege tu kirega onyore onyore mani. By the way, onyore tata tari kutura ngombe yaitu munyansi lakini mwagare abo tyansi mutware kwa ngombe kwa tari kwenye meta tware nga machi wa musansuru mutigage. Kama kuna mtoto wa mtu ambaye anakaa kwako, kuna watoto wakoni kwa wako wanachiko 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 kwa wako wale konda nere mutika agende sobo atikilie ngombe musasole omotike agende sobo mungu wetu kuli nita atakole munu uritema na haya tiakume kilu yonde nige na haya wako rake nige kwa ba nige nube getu kanya nama mubate vitino mubate mintu vito mubate ka musio mugaka musio kacha wewe kwa namungi none nere umanya kulitika telefono yako ngata una akali tatu kabonoga tatu wanya kuole mnole wanya kuole human ekmp watara no muse ta family tero lekane mobe kare chwa micha banda magena naende mo basiba tigabage te chinga chabo baro simichi abero lekane gomo ngwete boli gaki yetata onyana abana tyabere school nika ba kolete school fees, let them take the school fees to where it is supposed to be. Yes, onyene onyomu kutana onyende akonda kosobeli abana ayo bato bolimo esa enogate bitumango asamura ebitongate namu anyere bogende toko abaguche chaguche naya sokuchuchwa konya abana baroro rabwango banyasa konya abantu barore kene bi noli serious ne family yao. Uli uchafta, huu isi vye kwa soko bi. Ni kuma nero, kia kwa soko uchi yao, kama uli kwea. Uyo kuikuwa tiketa kwa tika, kia kwa mpia muli. Mwero, sili vye mwero, sili habana uchafu, netu wakile kwa hati uchafu. Mwaka wakia, chika kichi mwale mo, mwale mo. You enjoy your life. Wana waka na uchafu, nane kwa maate. Oh, mwe tu musilu mundu wate kwa wesipo. I'm talking about you musi because this is man. Usubo. Kwa kwa umuana aga, tumiru wala nkirise. Aki aleko ke. Mugaka kwa maskari. Mugaka. Uikara kwa una maskari zahe. Na unumu mire kwa kwa ngeyo mugaka. Tani nga ayo joon. Kani jimbo ke toko rangi kuru hagi. Ayo joon ni kai mwiki. Kwa kari nara. Omu nginene tuwa kire moyo. Na kwa mire kwa mugaka wa. Anye kara ale. Ako tomu mwana agende. Kato minu kia. Usu mwakere si mina kwa kandike ke. Nero. Tani kuchaka kumubiki ya saba ntunga pono ya aye choni aye haipo ame keka mumbo kia nyomba chako uchi asu kuchi na aye kuchaka uchi asise umwana haku minyoka baka asisare na anda mutanga nile uchi mutu waki amanya kumotevi dadi tata mama ukurangiri nivono babango kurangiri yari tani ngabono yiko ngabono yiko ngabono mnyoke aye tata aye Nane ga ni motara aragira buli umuseka yari maskani o museka yuri honda nakita atendagira yakindi naye wacha mapema yake okwa ni sio bakora ni nonye netu bakiteyo lakibora tema kwa maleta ange kago jaji na fomio fomio ajako manye guma ni mojare bwana nane gra gocha nati
yani muruti na mtu ndo rikweta none gwere kamini nati omuntu yokoro ku museno omuntu wa masika wa masika mwa masikani ayebuno mugaka asinga ekere kwa moira masikani omwa omokonye nere arorekane ko bomwa kumuya asabaga kabande kere kwa korere kyo naye kwa nyoresi esiko esike gocho automatic ekere kwa kwegerere inga yao kwegerere umuse kwegerere familia yao enetu wakiyabwati uchiga noni na bako ende sibako gen umuntu no nyako ende kukumira baka bande uchimata na bako reke ene byo mungana nanjareti nanje tiangye chali mukangi wetu bolga bona ka muntu kande ni muntu bile byara uchimata abu byanyore bibete metaro ime tatiga ka kwesika ukuchi noni ga kare metaro ime ayene guma niyo mugaku uyo genda bogori no musigo nde bwensi retaka bona abageje bono muzigo noyo muzi noyo imwo botigira para genda leta ku para beka nyo nyomba tebi abana derombo bekare omuzigo oli oito barore makonye na twakye tanyo nyomba mukamukurara murare mu maeto musenga yale moja koiwere bikuro para mukangi wete yendo kwana bo na bo mobe mokonye aunchoke abo mondomu omuya ari nyasara basi ndio kusema kwamba tusaidiane tuwe watu wazuri Mungu ni mwema na wewe jaribu mahali popote ulipo usaidie watu walio katika familia yako na mahali popote walipo waweze kuwa watu wazuri usije ukasema kwamba niko na familia lakini familia yangu inatembea tembea tu lakini chunga familia yako chunga a person who is like a watchman in your family at least be there for others and God will bless you to receive Jesus Christ. Amen. Ete mateme naye. Na na batebinga onyumusika arebunare ayemoteme. Ibya bangina moko na mbere byombe na batete. Kamoko ende byombe leta noneli manango. Noita da etiko beka zudi ayemobekerego. Mwa uchabu muse ene nanyo arete kuru abu naye kora beka. Ebikoro tuno enda bwati go akobeka otero. Mochoma choma nigo ikiagera gonde bakare kobeka chibutu bakemugase karoli. Ayemoego Mwae korote kiwa, musio linganisha, musio watewa, musio ikoroto, musio watewa. Netu wakie watewa, alole karemuno musirendi. Patendo kutene nae wakore reke tuke teka, wara mungusira ake. Muka ngewete kori kake. Kono. Noenita wakati noen sutite iyo, tu watewa chiyanga chiyo chiyo chirana. Musio linganisha, musio yanga. Kaya chito chapa. Tako veka iko, musio linganisha, netu wakie watewa. Wate ko chiga abugo mo wote ko tabanga nika nisho bege usine yango bege morosi buye ibo ta go taro ka ta go ni go ta go chiago ka no monade ke to kuete na tiga taro buye mne no mo taro mo ya na ande ka moko morosi buye erosi buye na to wake bo what we need from us is a good family God is good we need a good family mzee achunge familia yake, mama tuchunge familia yetu na watoto wajue kwamba familia yetu inastahili kujungwa na kuangaliliwa kila wakati. Hatutaki kuona aibu. Tutaiko robo suku asiye familia yetu na intwe. Na haye tegere tenabo kongu nyasaba sini nyasaba rende. Tusabire mwako yo familia haye agende gote nabo kongu asuku yene. Abana ba haya sibale nyasaba sini. Abagate bagendererie etaye kunyora mwaka ukiri asenga agende gwoka weka kare. Tutena twins. Na njira nyasaye tata. Na Yesu Kristo. Mwana oyo maimo mungro ito. Akabere kwa nomo oyo mutagatiu. Oyivore tina vikira maria. Usiru tina vansio virato. Ubambe tuwa somo saraba. Ukweto tindega tuwa tinibato ucha magombe. Ligoro liya matukata tu. Oro vete kuruwa saba akuri. Uline tegura sekara ansasu kuri kwa nyasaye tata. Umabuike gima. Korona ina kwamba bugima na bakure. Na nchira somo yo mutagatifu. Kristia Katoliki gitagatifu. Kubekwa mu kwa batagatifu. Kurusi wa kwe bibe koroka. Kumubere no bugima butako. Ee Mungu mwenye somilele. Tunakushukuru kwa sababu natupenda. Tunakushukuru kwa sababu ya sawadi ya huyu ndugu yetu katika Kristo Lucas ambaye ulimuita kutoka kwa familia yake na kutoka inji tuakumu Mwenyezi Mungu ubariki roho yake ubariki familia yake wanapoendelea kulia na kuomboleza wafute majozi ili wasidi na wao kusimama imara katika imani Bwana
twakuomba. Twakwira nere ngambi ya mwana munene asenge ndo watolendire korwe mambi watokiritinse. Pia mwana munene asenge ndo twanchete atoeta magi mabuse sem chau so itra singuru chau. Pia mwana tato yole igoro toeta wanu mne biego twabikira sama okao. Twetorekira sole chinse cho munene tutori aba yakobwa oyo ruka siorarire. Kwende twasabiro obwancha no marembe bwao nene mayenta gatiwe nyaruka family chito omonana twasabire e family ya ruka sirigeri umbara kotige mwaite sem no bunga ino manana ale gotere na bakomu nai twa batore moyo abange na nabagaka na abana baito tiga toro kerali ki family chio ngoro toiwe mungu baba mungu mwana mungu baba tunakuomba kwa wakati. Angalia katika familia yetu. Umeweza kutunyang'anya mwenzetu Lucas ambaye tumeishi naye kwa hii muda wote. Baba angalia katika ile nafasi amepatisha kwa hii familia. Tuweze kupata mwingine aweze kupata urithi na basi hiyo. Ule zemi alikuwa katika familia yetu na mwingine naye aweze kupatikana. Baba tumekuwa na pengo lakini tunajua wewe mwenyewe ndio utaijaza. Baba tupe nguvu roho wako aweze kutawala katika familia yetu. Ee Bwana utusikie. Hata mwana no mwiko mochenu pia mwana seli kulia lero. Pia mwana seli chikuwa lendire ruka sikuli chinga kia hivuli tumba karero ya ako chikuila na seli yola saru yetu. Pia mwana mwana na seli ncha yoro mia undeta yotora kore ngani na mbite yoka muna ayo. Na vira entwe kanto kunyara. Na sole vyo nsipiringo viko nyara kani. Tuachira sole, ntu isaini kende wacha sole. Tosibi kikima na manyinga liyeti kitoka wa intwe. Otoba kakikuru wa sousomba kutako era. Maneno uligoro, mwana liye liye familia Lukasi. Umuanchiwa ena wana vaya. Maneno uligoro, mwana kisika incha malika watote ina yese chinda kana. Na wago na ayo mwole ni wababura. Baba kiri isa chika wachao. Baba kitere, baba chinguru kutisa minogo na inchikuru wa sole. Na hoyo mwiko mwachano warae kwa gendo niko kueto kari kutambe asemi ncha yenda kororisi. Pia mwono mwanena asemi ncho musombo hatu na liri nda angire ngele chinkoro cheito. Mwanena ule igoro mwanti katuba sanso leto tige liri gena tuba sanso leto kutige wa gende. Omo nguru oto ikuwe. Tata na mwano mwiko mwachano. Nando mwasumbi yetu achira soto mkwe ringa mbiya mwana. Mbiya mwana asawa yonsi wa ndate kunya wakabako watakolera. Rali bagalia na iko bali gutigara singa ya Lukasi nyara ko bakoko itara sasiri bagerio kwa gate family ya ena bana baye na bayi bona basani aba akire sauri yoko bakarari nyara ko bagoko bairanira ngambi ya muno twasabira yo mungu rotoywe iko wana wake wote na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Thank you.
Wayne, wengine tufuate kutoka nyuma. Hivyo kwa matoleo yetu. Tufanya haraka haraka. Yesu Kristo, yeye alipotolewa na kuingia kwa yali katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru tena kwa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagwa kwa ajili na kwa ajili ya wengi ondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kristo agakwa.
hiyo Bwana tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufuko wake mwanao, tunakutolea mkato uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusaidia kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikabilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu Francesco na Askofu wetu Yusufu Mairura na waklero wote. Baba mwema, tunazidi kukuomba uzidi kubariki familia hii ya mwenda zake. Waonee huruma wanapoendelea kulia na kuomboleza kwa sababu ya kifo cha baba yao. Tuombe Mwenyezi Mungu wafute majozi, ili wote wasidi kusimama imara na wasidhani kwamba umewasahau, kila wakati wa kutumainia wewe. Mkumbuke mtumishi wako Lucas Nyakundi uliyemwita kwako kutoka duniani ya mwanako ubatizo, ashiriki pia ufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na bila ufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenyewe mama Mungu na mtakatifu Yosefu mwako ya Bikira, mitume wenyewe na watakatifu wote waliopenda zangu kale, tustahili kushiriki usema wa milele na kuzuri na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote na milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi lakini utuokoe. Bwana, tunakuomba utupe katika maovu yetu kwa mamani maishani mwetu, uzuri kwa msaada wa huruma yako, tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishe na jambo lolote, tunapotazama tuwe lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Wako ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako amani na wacheni, amani yangu nawapa, uzitazame dhambi zetu na tuwe imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaiisha tohala milele na milele. Omolebe wa munguru aveneno matukonsi. Nasomoyo. Tupeane amani hivi wote, amani ya Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu aondoe dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Yesu Kristo, Rabi Mwokozi. Bwana sana majenga nyarumiru mtakatifu Yesu. Ndiye na amani yenu. Ikiagera ebe kwatewa bo. Na njira ene nkora ya mwose. Nasara nengwe kenya tijiru masari ya mwalewu. Tingwene tinyaro mwere na maninga Yesu. Akawe yuweleane. Mungu tingwene tingwa saimwane. Neotele mwene yeho yuka na moyo ne mwene. Yesa ane mwetia ndoko yose. Nakora kia ya ili akore. Na imo mwia kelima. Kuro wakipa sanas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 
tutarongurumia. Kale wanapokea tu. Thank you.
Tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, naye atautengenezea Bwana wetu Yesu Kristo mwana anaisha tonawe katika moja na Mtakatifu Mungu daima na milele. Bwana awe nanyi. Na Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo kupenda kumtumikia Mungu. Misa ya mazishi ya ndugu yetu Lucas yamekamilika. Tuseme zote tumshukuru Mungu. Asante. Familia yote tendeko abante karas. Mungu ni mwema. Tunyamaze basi kidogo. O kwenye vitu na siri tulio Mungu, oyo tunge tegoro na Yesu. Mungu rave na inu. E Bwana Mungu mwenye somile, tunakuomba kwenye kimla kwe mwako, ubariki familia hii, na uweke mkoko mlinzi awalinde. Wanapolea, kulia, na kumbolezo kwa sababu ya kifo cha baba yao, tokumu mwenye Mungu zidi kwa fariji, wape nguvu ya kustahimili yote, wazidi kutegemea na kusimama mara katika imani. Kwa njia ya Kristo, Bwana wetu. Asante. Sasa tuangalie hapa, tuangalie wale. Taka mmoja, introduce familia. Kama Yosef Nyakundi. I'm the second born in the family of Mr. Lucas Nyangina Nyakundi. And I'm here with my family. My wife, Valentine Wayne. Our first born, Naya Kebuto. Second born, Kayla. Ash Nyakaru, my firstborn Lucas Nyakaru, will name after that, and also my father-in-law, and my daughter Angel Kerubo. Kwa majina naitwa Diana Nyakirari Nyakundi. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele. Kwa majina naitwa Brian Nyakundi. She's a Marine Chikorir. Okay, Rachel. And this is my boy. Likam. The most woman that we love also. And she's been a leader of the power. She's the one who has taken care of us all this time. And we also recognize Pamela Kiamto Nyakundi. Thank you. Thank you. Zetu sasa turwe rongori tokurukore rongori alafu onyo bagambi bara nyomugambi karo mwishibwa karo nero gutukora tagende tuta turarure rongori kana tukara stega ira bagocha buri batumire barwe rongori ndega eh raisiva ntako babya
tokore kwangu bwangu bali baga tokonye busangirira ngoliga tege turatu ba twese turarwira ngori bali batomire nabagambi baraiga bamanya ko ucha barure ngona baro alexante eliyogi ga kitoreira ngora ke twe tufanya raka kotera ngora igero ngori kwangu bwangu aya ndamanya kugwatia ninataka kutambua jamii ya Nairobi, ile komiti yenye ilikuwa Nairobi. Tafadhali, usimame. Nairobi team, hebu kuja mbele, chukue picha. The Nairobi team, engineer nilikuona mahali. Aya, the Nairobi team, mkuje. Tafadhali hatuna wakati, mfanye haraka. Nairobi team, kiongozi wenu nani? Kiongozi wa... Njuguna hako wapi? Njau? Charles. Wakati huu ni wenu. Neno moja tu. Head of committee Nairobi. So sisi ndio tunakuwa na maneno kutoka pande ya Nairobi. Na tumesema tukuje tuseme pole kwa familia pamoja na rafiki yetu ambaye tunaishi na yeye na pia tunafanya kazi na yeye. So far so good. We are happy that everything has flowed as we had planned. Asante sana Nairobi team. Unaweza keti sasa. Kama mkulikuwa. Mwacha kidogo. Good afternoon. Good afternoon once again. Today we are laying down a very dear person, a very important individual to most of us that are here. So my feeling is that, you see, time belongs to the people. And when the people say that they want time, you must give them time. Mr. Nyakundi was not an ordinary man. So you cannot hurry us. He will not rest in peace. He won't rest in peace. So please. There are people that have been part of this journey from the 1st of March. There are people that have worked with him from 2020 May, the date of 27th, when he contracted COVID. So it is not an easy journey that you just want to hurry us. Okay, fanyeni, fanyeni. No. We must accord him the dignity that he deserves. And one of it is recognizing the people that have given you a shed. There are so many people here seated amongst you that have ensured that Leo hatuchomwi na jua. God belongs to the people, sindio? Mungu ni wa watu. Na kwenye watu wamekaa, Mungu wako katikati ya. So hamwezi sema ati yote, no, Mr. Nyakundi is not an ordinary man. Give him time. Some of us are, if it weren't even that he is my father, I couldn't. I have so many things to, I'm a very busy man. But today, I want, will we ever, he's 61. Some of us might not live up to 40. He is a teacher. He is a brother. He is a friend. He is so much to so many of you that are seated here. And all I'm asking is that you be given time, you say something on behalf of Mr. Nyakundi. Tafadhali. So MC,
please. I stand guided. Please give people time to give their tribute. There is a committee that has sat here. There are people that have cooked mandazi. Hata sahi house gazo anasema waongezewe mshahara. Because there are members of parliament that are seated here. They have come all the way from Marakwet. And we want to show them that in Kisi, we do not have patience. We do not recognize our visitors. Did we give them anything? Have we paid anyone? Is there anything that we've given to someone? They are kuja aseme that today they are coming to grief with us. Tafadhali, am I talking to kila mtu ananisikiza? I think labor union for over 20 years. And then mataka tu mpeleke, hey. So it is not fair. It is not, and he will not rest. I know him. I know him. He's my friend. He's not only my father. He's my friend. So he won't rest. Well, like you had, he's not an ordinary man. He's called Mr. Nyakundi. Everyone that had been a friend of mine from the time we were 2-3 years old, all of them recognize him as Mr. Nyakundi. And then mataka mpeleke tu. Wacha watu waongee. God is good, and all the time, hata hakuna haraka. Father amesema ako hapa na sisi, na atatugojea. Just relax, Bwana Nyakundi. Tutaendelea, na tutapea baba yetu, the respect he deserves. Pole, Jose. Na father amesema, ako na sisi, mpaka mwisho. God bless you. Asante sana, the Nairobi team. I think now, munaweza keti. Najua. God is good. God is good. And all the time. My name is Ann Njogu. I am a sister to Margaret, who is the mother to Wairimo, wife to Joseph. And I am here not just to condole family, but also to celebrate the life of a great man. And I just want to say very briefly that your governor, Paul Arati, who is my very good friend, I've worked with him a long time, has also sent his condolences to the family, and he has also sent his support to the family. That is all I want to say for now. Thank you, and God bless. Mega, mko wapi tafadhali? Mkuje na nyinyi mpigwe picha. Kaka Mega, tafadhali mufanye haraka. Kaka Mega team. Aya. Mungu ni mwema. Kwa jina naitwa Margaret. Kuja kusema pole kwa sababu tumepoteza mmoja wetu. Kwa hivyo tunaendelea kusema pole na Mungu afunge kamba familia ya Nyakundi, familia kwa sababu ya asanteni. Asante Kakamega team. Kerijo team. Kerijo. Kerijo team. Kiongozi wenu. Alafu Narok team, mkuwe tayari. Team ya Narok.
washa mkono wake kuelekea kwa jeneza na kusema pole. Tuseme hivi pole. Tuseme pole. Mimi na familia yangu ambayo tuko hapa over 50%, tunasema pole sana Mrs. Nyakundi na watoto. Yetu tumelete pole, ili tushtua sana, haikuwa rahisi. Kwa sababu haijapita miezi nyingi kama nimekutana na Nyakundi na Kericho. Juu si tunaishi Kablongo, mara kwa mara mi huenda Kericho kufanya shughuli za kazi. Na nimepatana na Nyakundi na sikujua leo itakuwa hapa nikisema kwa heri Nyakundi. Imetupatia pigo kubwa sana kama marafiki wake. Nyakundi alikuwa mtu sio wa kawaida tu, mtu ambaye alikuwa rafiki wa kila mtu. Haungesema yeye ni kabila hii, kwa sababu alikuwa na marafiki kutoka kabila zote. Najua hawa Wakericho wote tuko na Wakikuyu, tuko na Wakipsigis, tuko na Wajaluo, na pia ukiona hapa kuna watoto wetu ndio wengi pia, ile ndio wameenda, watoto wetu pia wako hapa. Hawa mostly up to 70 to 80% ni kuruwana watu walifanya kazi na yeye wa Finde. Na Nyakundi alipendwa sana na watu. Kama upendo ingekuwa leo inaweza kuzuia Nyakundi asiwe kwa hii jeneza, tungelifanya. But Mungu ametuandikia sisi wote wakati wetu utafika na tutatoka. Tuko safarini na kuondoka ni lazima. Yangu kwa familia, sana sana watoto, waendelee kukaa karibu na mama. Wazazi wanawahitaji wakati saa hii tunapoendelea kuzeeka. But saa hii ni saidi sana, kwa sababu rafiki alikuwa karibu sana na mama yenu amelala. So muwe karibu na yeye sana, kwa sababu amebaki peke yake. Mama Josh, chukua Mwenyezi Mungu awe mume wako. Ni yeye pekee atasimama karibu nawe kwa wakati wa hii safari. Yeye ndio mshindani wako. Yeye ndio ameamua Nyakundi akutangulia, kwa sababu sisi wote tutaenda. Yangu ni pole, na tunasema pole kama familia, na pia familia ya Kericho wote tunasema pole. Edgar Mutai pia ametumana, hayuko hapa, wengi wangekuwa hapa. So wachache wamerepresent, na najua pole zetu mmezipokea. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Kanisa, asante sana. Mhubiri, asante kwa neno ambayo mhubiri, ilikuwa neno la nguvu sana. Asante sana. Asante sana Kericho. Naroko team. Team toka Narok. Niongea tafadhali. Hello. Ya leo wakati ndugu yetu Baba Dominic alituambia ndugu yake alipumzika, nasi tulijumuika na yeye tukawa tumuombea, na tukasema siku hii ya leo tutakuja kujumuika na familia. Ni kwa sababu ni desturi ya Mkristo kuja kupeana pole zao kwa watu ambao wamefiwa. Mpokee pole zetu, ni kwa sababu hiyo ni vizuri. Na mchungaji wetu alikuwa hapa, lakini alikuwa na safari ya kwenda mbali, lakini kazi ya Mungu inaendelea vizuri na inaenda mbaya. Nitapea mama mmoja naye awasalimie. Abatuacha kuruchisemo au kwa ile ni watu na sababu kuna kitu kidogo inaniambia mwana na sema mbelio manene ni watu na Nyakundi Alinaro na shiki nae nande toko ile ninga mbia mana kena tebeti tokaranga mbia koi koi omino ange eki ageranga inga neria kero ligoche tali inga noyo ligoche inga neria kero liachiri ni igo ligoche ronde buensi yamote kia kero tomeate chinse mate isiko tuaro buamate na bantu bari omanyate na
kago konyo kabange ni amate etirani elyo menyete na rumora nguyo oina leta atomino esauri aba ibori etutigete gusi abantu baite tutigeteka igento kyaro kore ne jirani einero yamate yao einero tatomino pois pesari kuna nyakundi takagere tenga ndoje nesauri obwa mate aroseti azitore borobuya nyakundi ni odoshi kenara se kanisa yemo na ne jirani yaito mubarikiwe sana. Asanteni sana. Asante timu ya Narok. Watu wafuatao, tafadhali mjongea hapa mbele. Rose Kaburi kama huko. Kabari. Charles Mungai. Charles Mangaya. Gitau. Daniel Ngugi. Vis. Yes, tafadhali. Kujeni, kujeni. Ya raka. Na hata wale wame. Tunashukuru MC kwa kutupa nafasi. Sijui injinia hako wapi. Injinia ni mtu wa Nakuru. Lakini naona hako mbali. Tunashukuru kwa sababu tumepata nafasi hii ili tuweze kuomboleza na wenzetu, dada wetu Pamela. Lucas, kazi ni yetu. Tumeshirikiana na timu ya Nairobi pamoja na Kisii, na tunashukuru kwa sababu ya ushirikiano ambao tumeona. The family of the late Despot kubwa, lakini make sure you coordinate your family, uishi pamoja mjumbe mama yenu, na at least afurahie kwamba ako na watoto. Ikiomo elio yongo sabu mwana ulioko kubizo. Tumekaa na yeye hapa, afadhali just that kubizo, take care of you. Ni mtoto ambaye amejunga. Nashukuru sana, naomba chinia ongee. Mwairile uye mwezi. Mwono marakawewe. Kwa majina naitwa Engineer Frederick Koba. Kwanza hapa ni nyumbani. Nianze hivyo. Na mimi ni mkaaji pia wa Nakuru. So lazima niko pande zote. Yangu marehemu Lucas ni ndugu yangu. Na kwa kifamilia kuna ndugu zake wengi. Kwa hivyo naongelea kwa pande ya Nakuru yetu, ambayo naweza ambia kwa kimila watoto wangu na ndugu zangu na kazini yangu Pamela, that pole na inawaombea kwamba Mungu awape faraja inayowezesha muweze kumpita wakati huu mgumu. Asante. Wale nilitaja majina yao, tafadhali. From Nairobi you come, there is a very big team here. So there is a team from colleagues that you work together, and then friends of mine. So the team from Loska, Premium Movers, and then David and team. And then from Tata Africa and CBA, tafadhali, junior team. Composure, and you might say things that are not pleasant, and
they might not look like it is us who are speaking. So, Father, pole sana. I think Shetani alikuwa amepita hapa kidogo lakini ni kama ameenda. So, sahi, we are good. Hakuna mtu ambaye amekasirika. Mr. Nyakundi was a happy man, and the picture that is in front of you, Mnaona, he is smiling. So that is the way he wants you people to give him a send-off. Ataki ekiona watu wamekasirika. There are people that we might forget. Eh? Mr. Nyakundi had brothers and sisters. Uncle James, Uncle Kiago, Uncle Mike, tafadhali, jini kuwatembe. What is this? Oh. Familia na waombolezaji wote, Mungu ni mwema. Kila wakati ninajua wakati imeenda, mimi nimekuja hapa kama rafiki wa Japheth, na kwa majina naitwa Adam Skipsanai. Mimi ni mbunge wa KU North Constituency, ama kwa wale wajui ni sehemu ambayo inaitwa Iten, Elgeyo Marakwet. Tumekuja kusema pole kwa rafiki, na tumekuja na marafiki wengine. Niko na mwenzangu Mesha Kuko na Faraj, wako wote. Tutaka kusema pole sana mama. Pole kila mtu. Ninyi watoto ambao mmebaki kina Esbon, Wanani, shikilia boma vizuri, msupport mama. Maisha yataenda ikiwa mzuri. Mbunge wenu wa hapa, Mheshimiwa Zahir, ambaye yuko out of the country, lakini amesema pole, na baada atakuja kusema pole kwa familia. Amenituma na shilingi 20,000 ndio niwaache kwa familia. Ya pili pia ni kwa kutoka kwa Waziri Murkomen, waziri wa barabara, ambaye anajuana na huyu Japheth, nasema pole sana, na amenipa shilingi 1,100. Nataka kusema asanteni sana, Mungu na wabariki. God bless you, thank you very much. Asante sana mheshimiwa. Uambie tumeshukuru. Engineer. Como vrato? Tigato irama wafaita bene, ase ogosiria omwako choki. Oya anda ne mona ntule tokoro kanga age groups donyo nyole te meke meke go oikana ye nyole te ke ye boyo kumolera ochok oro Lucas
Nero, introduce it because of my novel, James Hadley Chase. And I can even point the spot where we were standing when I was training from one, and he was somewhere from three. Second, Ochoki Tuakotega, CC Union Movement, Akabagaka. Aba Muratoto Wale Network. Yoko Igu Aki, Enze Goteba, Nading Aki, Abantu Bagoteba. Murabona Bateba, Gatolero Mwano Mintovia, Tomolero Mwano Mintovia, Tueti Nyamariga, Akaratoko, Ratua Tanga Nyasae, Omoveke Buya, Ase Kovoko Kodio, Ereto Korane, Karakio Moisa, Brafat, and other take Romo to Ikakwe. Oto Tega Nabuera, Uika. No tega goika okwe. You got to make a network. To make a network as a bagabito. Moroji Ochuki is a Kenyan. A Kenyan. And some money a Kenya talent. I say into whatever you go to a network. And you got another bagabito, but what a network. I got to go to the Vandubuati para. Why go out of Rosalie para, a caravan and about the Corrigan Maraquet? Why my young Paranero Tokoganda is Abasani Baito, Wakalin Arivari, Chachi. I'm going to talk as I see. CIC. Karibu, madam. Let me take this opportunity to greet all of you. My name is Charity Kilonzo, kutoka CIC Insurance Group, Upper Hill, Nairobi. Tumekuja hapa, together with my team, I'm unable to trace some of them. At CIC is where Evelyn Nyantomeri, daughter of the late Mr. Lucas Nyakundi, that's where she works. And as a company, we'd like to pass our condolences and say that poleni sana kwa familia. I did not know our dad here, but wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Evelyn is so hardworking. I have known Diana, she's a good girl, so I know dad as well was a good person. Seeing someone that in their burial, tunaona watu wa county zote, almost everybody, a representative from every county is here. That is to tell you he was a good man, and we pray that his soul rest in peace. Asanteni sana, and kwa familia, tunaomba Mungu wa faraji. So Evelyn, as a company CIC, we've brought our support, and it will be handed over. Thank you so much. Alipeana 1000 yake kwa familia. I think Robert, chukua hiyo pesa mweke hapo. Aya, uncles. Uncles to the late Lucas, wenye muko hapa. Chongea mbele tafadhali. Moja wenu waongea. Okay, make it the way you want. Uncles. Sindi huyu. Hello. Mnyamura bantu basebe kabana mwese. Abana abami nto batikaire yekumiye mukwa tiologe ndo warukasi umumurone nje peka ntikalito omokogoti bomoso ifamuro mwabo tato mwabo rukasi nje omokogoti bono ntikalito omwako minda nyometa bakungu babere. Mwenye pide. Asakura ara, ara arebuya. Kama kogoti, buo mwishu. Mana akori nika, akina ndio kwa nisem kuwa manande, nki kiagara mutaliko mtebe, timu kuwana, kisem kuwa manande. Yali yote mumeona hapa,
hamtaifili kwa mioyo ya familia. Lakini naomba Mwenyezi Mungu popote penye tutakuwa tumeteleza, Mwenyezi Mungu atusamehe. Lije ya hayo, Lucas amekuwa shujaa kwa boma. Lucas tumekaa na yeye, amefundisha watu wengi, watu wengi wamekaa kwa nyumba yake, maisha mingi kwa familia yetu, watu wengi wametegemea Lucas kwa njia moja ama nyingine. So kwa wale watu wamekuja, tumeshirikiana hapa nyumbani tukiwa na committee ya Nairobi ambapo tulikuwa nafanya kazi pamoja. Nasema ni asante kwa kazi ambayo umetufanyia. Wamefanya sherehe, tumefika mbali mpaka tumefika. Watoto wa Lucas, ma alafu Pamela, hayo tu waje tuanzie Mwenyezi Mungu. Mumeona Chosa ameongea kwa uchungu, sio kupenda kwake. Ni vile alikuwa amependa mzee Lucas sana. Hakuwa anaita Lucas kama baba. Alikuwa anamuita kama rafiki wake akikuja. So kwa yote waje nisema asante, na kwa yetu wote wamekuja hapa wametusaidia, Mungu awabariki. Nairobi tunasema ni asante kwa kuja kushiriki nasi. Thank you, God bless you. Lucas Ungaki. Jiwa parua. Iba gari yero ngori ria rwe ria wali nene. Egere ifambi na liko na ra ngone ne kugura no ne sukar. Buya mono igenya sasi ni family ye. Ya na ra tawu ko. Thank you. Buya mono Lucas. Aba gina mokemba. No na ba ko ni dia seria teria nya sae weirire. Learo igana ta kolera. Era fiki ale to akara se kyonga nyoga. Tuale ngere ringa kito we tamason. Tua karanso unyansia tarubuga mete. Umongi na Pamela. Tuale perhaps na bora vetu nyora lakini wono nyore na nini tutua kuruseti ngumbu. Wono lende. Lucas yochiri. Intue palito tigalete. Esafari ya itonga kidoko ya tara. Egeko gara tuwe sipaka totale. Esafari toko tara. Na kero mwote karinga kia ya ikine. Neike. Nilikuwa nasema hivi, wale ambao tumebaki tukiwa hai, Lucas ameenda, yake imefika, yetu ikifika itakuwaje? Itakuwa sherehe kama hii ama itafanywa wapi? Hiyo ndilo wazo ambalo nawajia. Kwa niaba ya familia yangu na wale ambao tulikuwa tunasoma pamoja, ninawapa pole watoto wa Lucas, mama mjane ambayo umebaki. Mungu anasema wajane ni wake na yatima wote ni wake, yeye atawajunga. Na familia ambao mmefaki, wale ambao ni majirani, heshimu familia ya Lucas. Thank you very much. Familia ya Lucas Ochoke, awanda wake onganya, e familia ya Maevengima, ne family yomogaka nyakeli nyakosira, poleni, na inge tigangiri bageri, kolero musani one, endo weane, na ende omondo tuwa vetenere so close. Ruka si tuwa so vetenere bo warajo. Same class, plasio mumuroyo. Ruka si na omaita kuno omondo renge wanjite ra all the time. Igona jite korra ruka si kabete kero mga komu haba sirete kelicho. Mga kanya kelia sirete kelicho. Nije na tangete komanya. Na nina aroje ruka si, obo siwa ya gule tabauti kuna akabeire. Tuka mota ipole. Mono, Lucas ingata kwa mwanyora, ole nubo robo mepi, ekero mwano ya sirete. Sikui nanzi, inya roka. Nani walitaba ntoba so ngire nite para higa, kuna rule gazi, mgoji kwa kena angata, yona Lucas yoso ngire hile. Ole lire, orosire, tabu atenamuna. Kamuemu kenga, mwila kuwane, tokora itu akorete, Mikael, ngayi ngaro Mikael, mwuche. Mikael, kitambo Mikael yago cha kuikira Lucas mwana araire Mikael akataka moja kero mwana asirete na alilo lio na naro jena kiyo Lucas alego tuwaro uorobole na eke rako wakiru na jako wakiwale lakini ingo sabaigana ije unomo sani nyasae ulio tonge tabanto nyasao kuangasa muangasa waparaka neema kubwa kubwa na ndogo ndogo akonya wana wa Lucas waki nebu ya
watu wa leji family jawa wia, watu wa rogu anjani una ise, na ande nyasaye, haba mtu kama ya, mwamu na mbe. Asa ya mwakembi ya mwamu. This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. I have a loving mother just over in glory land, and I don't expect to stop until I shake her hand. She's waiting now for me in heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Just over in glory land we'll live eternally. The saints on every hand are shouting victory. Their songs of sweetest praise drip back from heaven's shore, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Tumaini ya wewe.
Moyo mtakatifu, wa Yesu, ni Yesu wa huruma. Moyo
Thank you. Today, Evelyn is my sister-in-law. Ameolewa kwetu na bradangu, ambaye ananifuata mara ya tatu. Tumesema sana, poleni sana kwa hii familia. Mungu ataendelea kuwafariji. Nasi pia baba alienda akatuacha vile wakina Evelyn wako hivi, lakini naona tu Mungu anaendelea kutupigania. Kwa mama ambaye amebaki kwa nchi, najua kwamba mama wanajua kuprotect familia sana. Mungu atawasaidia na familia itaendelea. Asante. Naana basania banene. Niristuka. Kero mucho pero na gonte ibo magamambinga muga kurare. Igo niristuka. Ningekuwa hapa tangu asubuhi lakini nilirasimika nienda shule. Nimejaribu lakini nimefika. Pole mama. Dunia inaenda namna hii. Sababu sisi kama maua. Kwa hivyo ni pole, familia, pole. Nasema pole kwa pipi ya ndugu yangu, ambayo umeweza kupaki mchana pamoja na watoto wako. Naomba tu Mungu akushikilie kwa nguvu, asaidie watoto wako. Pia namwambia ndugu yangu amelala hapa, Mungu amweke pali pema. Asante. Bueno, ¿dónde está tu no? Ya veré, digo. All the time. So I'll try to be brief as much as I can. Mine is just to thank you for your presence. It means a lot to this family. And I can say for the last 14 days, what we've experienced as a family is true love. It has also been a time whereby we realize that this is the time you realize that there are those friends and then there are those friends that are now with you when you need them the most. So any one of you that is here, whether you are a relative, whether you are a cousin of ours, whether you are a brother, a sister, a niece, a nephew, friend, or any way related to this family, we thank you so much. We are so grateful for your presence here. It means a lot to the family, especially to him. He was a man of the people, and he has been buried by the people. And to you people, he is now an immortal being. His physical self is what we buried here, but his soul lives with each and every one of us, whom at one point in your life he ever touched. You as a person. So asanteni,
we are grateful. We buried our friend. The only thing that we can do is wherever you are going, try to be a reflection of what you want. When you die, people remember you. Because what we live in this life is our memory. Not what you acquired, not wealth, not anything. It's just memory. So preserve them. And for the Nyakundis and for mom, nasema asante. Asanteni sana kwa kukua nasi kwa wakati mzuri. Zangani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wiki wanyota zangani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Zangani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wiki wanyota zangani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana.